ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2. Hii ndo Bongo Dar es Salaam. Na unapozungumzia Tanzania, unakuwa unazungumzia Dar es Salaam, yani Dar. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya koloni. Ambapo laiti wa koloni wangefikia Mwanza. Hey, Mwanza ndio pangekuwa town. Kwa hiyo sasa hata wewe ukitoka Dar, ukija Mwanza tunakuona umetoka mkoani. Ah, wa mkoani huyu bado mshamba mshamba kwa sababu bado hata hajachangamka. Na rafudhi ya kijanja na yenye swaga itakuwa na rafudhi ya Kisukuma. Kwa hiyo sasa hata wewe ukiongea kila tunakuona mshamba tu. Oh, mimi nimetoka Dar, nimekuja Mwanza kutafuta kasi hiyo nani leo? Yeah, yani watu wa mkoani mna shida nyinyi. Sasa ndio kuongea gani? Wewe huwezi kuongea Kiswahili cha kueleka kimenyoka hivi. Mpaka uanze kulegea legea nimetoka Dar es Salaam na huwezi kukaza wewe. Na shida ambayo huwa tunapata sisi watu wa Mwanza kujifunza Kiswahili cha Dar es Salaam ndio hiyo hiyo shida ambayo mtapata watu wa Dar kujifunza Kiswahili cha Mwanza. Wewe James, sema twende mjini. Twende mjini. Wewe sikia, sio twende mjini, unalegea nini? Kaza. Sema twende mjini. Twende mjini. Yaani, yeah. Wewe kaza wewe, huwezi kukaza. Sema twende mjini. Kaza. Twende. Yeah, yaani watu wa mkoani mna vichwa vigumu. Yaani kweli mkoani ni mkoani. Alafu nimesikia na chakula chenu ni machips. Chips? Wewe chips ni chakula chakula. Hii. Sisi tunavyojua chakula ni ugali. Tena sio ugali. Ugali wa dona, ugali mgumu. Mboga ni samaki na chips. Alafu nyewe ndio mnasema mnakula chakula wakati mnakula mboga. Lakini mtoto ukiwa unataka likizo, mtoto ukiwa unataka kuja kutoka Dar kuja Mwanza, kwanza ni lazima upewe wosia mzito kutoka kwa wazazi wako. Watoto wa kiume wanaambiwa hivi, mwanangu unaenda mjini Mwanza. Fanya vyote lakini usinivutie bangi. Watoto wa kike wanaambiwa, mwanangu unaenda Mwanza. Fanya vyote lakini usiniletee mimba. Lakini watoto walivyo washenzi bwana. Pamoja na kuruhusiwa vitu vingine vyote hawavifanyi, wanafanya vitu walivyokatazwa. Dada mtu anakuja na mimba ya mvuta bangi. Wakati huo huo kaka mtu kakamatwa Mwanza kwa kosa la kuvuta bangi na kumpa mimba mtoto wa mganga. Lakini kama hujaelewa yote hayo, niwaambieni kitu, sawa? Maana yake na tafsiri yake ni kwamba ushamba ndio utakuwa ujanja na ujanja ndio utakuwa ushamba. Kwa hiyo sasa ukitoka Dar ukifika Mwanza stand Nyegezi pale, ukitembea tu kidawe wasiku kwanza, oho akuja yoho mlukaluka mbona mlukaluka mbona bado lishamba mbona hata mtembea yake navyo dundika huyo. Lakini ukishakaa Mwanza na kuzoea maisha ya Mwanza na mazoea ya Mwanza nini ukisharudi mkoani kwenu sada, swaga ni vitu vya Mwanza. Yaani swaga ni vitu vya Mwanza. Kwa hiyo kuanzia kutembea unatembea kimwanza. Yaani yeye bado mnadundikaga hivyo. Lakini niwaambieni kitu kimoja, kama tunavyojua kwamba media zote zipo Dar es Salaam. Lakini Mwanza ndio pangekuwa town. Hey, media zote zingekuwa Mwanza.
na vipindi vyote vinyongozwa na maripota wa taarifa za habari. XXL inyongozwa na George Malato. Top 20 inyongozwa na Ufo Sano. Top 20 namba moja wiki ya saba mfululizo nyimbo ni hii. Bado tulia. Na video, utazani video itakuwa low quality. Video inashua, yani hiyo nyimbo inashua South Africa. Alafu ma pose sasa, yeah, twende. Mwanza hoi. Yeah, mwanza ji. Lakini, Dar es Salaam, shida kubwa ya watu wa Dar es Salaam ni swala la nguvu za kiume. Na ndio maana da, kila kitu ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Korosho, dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Dafu, dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Tikiti, dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Lakini, Mwanza ndo pakiwa da, shida itakuwa ni ile ile ya swala nguvu za kiume. Lakini shida haitakuwa kwa wanaume. Shida itakuwa ni kwa wanawake kutafuta dawa ya kupunguza nguvu za kiume. Yani mama nondo, yani hii, yani ndo yangu imesha hakuwa galika. Mana baba nondo anaweka. Check out through, check out through.